Mtazamaji wa kituo chako nambari moja cha Taifa Trends, mambo yamezidi kuchemka. Kipindi ambapo Raila Odinga ameweza kuandaa mkutano wake wa maandamano upande wa Kamukunji. Chama kimoja ambacho ni cha Jubilee ambacho kinaunda muungano wa Azimio Moja wa Kenya wameweza kufululiza moja kwa moja mpaka kwa ikulu kuu ya Kenya kuweza kufanya kikao naye Rais William Samoei Ruto. Chama hicho mpenzi mtazamaji ama viongozi wa chama hicho wakiwa wanaongozwa naye Mama Sabina Chege ambaye ni mbunge mteule wa chama cha Jubilee wameweza kupatana na rais katika ikulu kuu ya Kenya. Tunasema kwamba ni viongozi kutoka Mlima Kenya. Ujumbe ambao uliweza kuchapishwa na Rais William Samoei Ruto unasema kwamba with Deputy President Rigathi Gachagua at State House Nairobi had a working breakfast with MPs from Jubilee Party led by Sabina Chege and Kanini Kega. Pia wabunge wengine ambao waliweza kufika kwenye mkutano huo kutoka Mlima Kenya na maeneo mengine ni pamoja na David Kiharao wa eneo bunge la Ol Kalao, Irene Joki wa eneo bunge la Bahati, Zachary Kwenya wa eneo bunge la Kinangop, Shadrack Mwiti wa eneo bunge la Sauti Menti, Mark Mwenje wa eneo bunge la Embakasi West, Amos Mwago wa Starehe, Daniel Karitho wa Igembe Central, Stanley Muthama wa Lamu West na Joseph Githuku wa eneo bunge la Lamu. Je, mpenzi mtazamaji, mkutano huu wa Rais William Samoei Ruto huenda ikawa ni njia moja ya chama cha Jubilee kinatuma ishara kuelekea kwa muungano wa Azimio Moja, huenda wakaweza kujitoa kwenye muungano huo ama walienda kuongelea maendeleo peke yake? Mpenzi mtazamaji, nakumbuka kwamba hii ni mara ya kwanza kwa Sabina Chege kuweza kupatana na Rais William Samoei Ruto tangia kipindi cha kampeni hapa nchini walipokuwa wanarushiana cheche za maneno hapa na pale. Na imekuwa mpenzi mtazamaji ni hatua ya Deputy President Rigathi Gachagua kuweza kuhakikisha kwamba anataka kuwaleta wabunge wote wa chama cha Jubilee kuelekea kwa muungano wa Kenya Kwanza. Je, wazo lako ni lipi kuhusiana na mkutano huo?